Radio Maisha, radio zaidi ya radio. Ndio maana najihusisha na umepokea BBI. Ngoja najihusisha na winning teams. Radio nambari moja na KTN kipindi nambari moja cha michezo. Zilizala viwanjani bwana. BBI bro ulipokea ama? Nimepokea nipo kurasa wa pili. Maana kurasa wa kwanza ile dibaji tu. Ile tu contest. Nimetafuta sijioni bwana. Sijioni. Sioni popote kuhusu michezo sio. Lakini nitajikaza. Ipo mahali nasikia nafikiri. Basi jafika huko. Haujafika huko? Ah, ipo bwana. Wameangalia? Ama mimi una document tofauti na ile ninayo. Kuna ukurasa wameangazia michezo. Kuna ukurasa hapo. Lakini tutaisoma watupe muda. Alafu nini kitafuata? Tutaelekezwa Tutaelekezwa. Tungua kondoo. Na sasa tutaelekeza. Tumekuwa kondoo. Creativity and sports. Empower young people to have more opportunity and income. Hayo alikuwepo. Naambie kitu kipya? Hakuna chochote kipya bro. Empowering young men yalimekuwepo hayo. Prime Minister. Nilikuwa nafikiri kwamba anyone yule yote ambaye anakula marupurupu ya wachezaji kitanzi. Hayo ndo mapya. Ufisadi sivyo timu kambini. Hao wana siasa yote hao. Hawa tumewazoea. Unasema wanyama ni wale wale. Misitu yabadilika lakini wanyama ni wale wale. Yaani sheria kimaandishi zipo. Lakini utenda kazi? Yale yale. Tuende Rio. Tuende Cairo. Si tuzisubiri hizo report. Tokyo Japan utaona. By the bro. Chukua hizi nafasi. Tumekuwa hapa bwana na yeye. Sisi ni wana habari bwana miaka zaidi ya 10. Mambo ni yale yale. Mambo ni yale yale. Alafu akishazila. Kamati ya bunge. Kamati inawaita. Wanapiga gumzo. Piga gumzo. Wakishapiga gumzo, mwenyekiti wa ile kamati utamuona na waziri pembeni. Mara naambiwa ustakabadi zipo. Usirudie, fanya hivi na hivi. Namba yangu tumia ile ile nyingine mpesa ile inafuliza, tumia. Kenya yetu, Kenya nchi ya ajabu. Basi mtazamaji, ndio utamu huu wa makala ya Zilizala viwanjani. Naam, ni hekaya hizo za wanasiasa za tuliza hapo studioni, lakini ndio hali halisi ya mambo yalivyo. Lakini hayo ni mambo ya pembeni. Mpenzi mtazamaji, tupate kimbwanga cha siku. Na mpenzi mtazamaji mitandaoni, tutauliza kauli ambayo inafungamana na klabu bingwa bara Ulaya, na kuuliza basi Real Madrid wataalika PSG sio somo. Naam. Kisha Juventus wakiwa kwa nyumbani dhidi ya Atletico Madrid. Naam. Kweli eh? Naam, katika michuano hii ya klabu ni klabu bingwa bara Ulaya, na kuuliza basi umepiga upatu timu gani kushamiri. Real Madrid wataalika PSG huku Juventus wakiwa nyumbani dhidi ya Atletico Madrid katika michuano ya klabu bingwa Ulaya. Umepiga upatu timu gani kushamiri katika michuano hii? Sema nasi. Mimi nipo Twitter @tasanjumosomo @alikauleni. Bahaji na Bahaji Ahmed. Makala kama kawaida Zilizala viwanjani. Alama reli. Alafu mtutanguliza. Oye, hashtag. Hashtag hii. Alama reli. Alama reli hashtag. Ni Atletico Madrid. Dhidi ya Juventus pale Ronaldo. Alafu Mbappe PSG. Dhidi ya Benzema Real Madrid. Benzema usio. Naam. Demaro piga mstari. Mechi mstari umepigwa leo na nimeusikia nje ya studio. Bas, hata mimi nausikia. Meza zanguka huko. Naam. Na msao kuuliza somo, radio mesha mna nini leo? Tuna mechi mbili. Tatu bado dakika tano. Kuna Galatasaray na Club Brugge ama Club Rouge. Alafu saa 5 usiku. Sasa hizi zote zitachezwa wakati mmoja. Wakati mmoja. Zote ni finali kivyake. Lakini tutapiga Real Madrid na PSG. Na PSG. Kwa sababu unakumbuka mkondo wa kwanza Real walipigwa mangapi? Matatu. Na PSG. Sasa hali itakuwaje nyumbani kwao?
Eh, kwa hiyo tupo pamoja bwana. Pamoja. Safi. Klabu bingwa. Naam, tuchukue taarifa kwa mapo timu ya taifa ya soka ya kinadada Harambee Starlets imerejea nchini leo kutoka Tanzania ilikonyakuwa dimba la Sekafa baada ya kuadhibu wenyeji wao Tanzania mabao mawili kwa nuni kwenye finali. Ahmed Bahaji alijumuika nao na hii hapa basi taarifa yake. Bahaji. Mwenzangu Hassan Juma, imekuwa ni furaha mbwaka mbwaka kwa mashabiki wa soka hapa nchini Kenya, hasa baada ya timu ya taifa ya soka Harambee Starlets kunyakua dimba la michuano ya Sekafa mwaka 2019 nchini Tanzania. Yote yalifanyika katika uwanja ule wa Chaliza ambapo Kenya walitandika ama walimtandika mwenyeji Tanzania kwa kichapo cha mabao mawili kwa nunge katika finali. Si hayo tu, Kenya ilimaliza mashindano hayo bila kufungwa hata mechi moja ikiwa imefunga timu kubwa kama Uganda na Ethiopia, na vile vile wamemaliza bila kufungwa hata bao moja katika wavu wao. Na basi kwa tunu na tamasha tumekuja kuwapokea wanapokuja katika nchini Kenya kwa ajili ya mashabiki wao na haswa wale wadau wa michezo nchini Kenya. Na tumepata fursa ya kumzungumza naye mshambuliaji wa timu hii ya Starlets Mwanalima Dogo aliyezungumzia kwamba alisema waliwaambia Tanzania wale kabisa, maana baada ya mechi watashindwa hata kuwa na uwezo wa kula kutokana na ule uchungu. Kwanza tunashukuru Mungu kuwachapa hii kwa rahisi kupiga mtu kwao, lakini sisi kama wachezaji tuliamua tukashikana kimoja tukasema Tanzania this time watufungi, watakuwa wametuzoea. So sisi kama timu tulishikana kimoja ndio tukashinda. Tulikuwa na kisasi juu tulifungwa na Zambia nusu finali ya kuenda Olympic kama vile mnajua. So tulikuwa like tulikuwa down kidogo, lakini tukasema it's not over, lakini lazima Tanzania tukachukue Sekafa. So tuliweka vichwa pamoja sisi kama wachezaji tukasema mbaya mbaya lazima tukuje na cup home. So tulikuwa tumejiprepare, see tulikuwa tumeshinda, so confirmation tu ndio tulikuwa tumefuata Tanzania. Kitu zote yote sisi tuko sawa sisi kama wachezaji, so bado tunapigana. So mtu Gava labda pia wali support juzi na tukao disappoint ama ikuwa yetu, lakini hii tumeonyesha pia hatukuangusha, tumewaletea hii. So kama wameona at least watu congratulate hata na kitu si ya mdomo. So tungefurahi hata President Uhuru hata kutuita state au hata tukimuone hadi. So sisi tutafurahia sana. Mfungaji bora wa mashindano haya ya Sekafa mwaka 2019 alikuwa ni Jetrix Shikangwa aliyemaliza na mabao 9 baada ya kuwahangaisha na kuwatamausha walinda lango na makipa katika timu tofauti. Anasema kutokana na ufanisi wake katika michuano hii makocha mbalimbali wameanza kumpigia simu, wengine hata kutoka nchi za Ulaya. Wako kuna wengine hata wamenipigia simu nataka niende huko kuwachezea Tanzania. Kina nani hao? Simjui jina bati ameniambia tu nataka niende huko. Na mimi nafurahi sana kwa sababu ni challenge kubwa kwangu. Hii ndio mara yangu ya kwanza kufika Sekafa. Kocha David Ouma anasema kwamba walishamaliza kibarua hiki na ushindi huu wa dimba la Sekafa itakuwa ni kama faraja ama kituliza mgongo kwao, hasa baada ya kutolewa katika hatua ya raundi ya 4 michuano ya kufuzu Olimpiki mwaka 2020. Sisi kama timu tulikaa chini tukaangalia kupoteza kwetu kama Zambia, tunakubali kwa kuipoteza, lakini tukiangalia ile kwa lugha ya kimombo inaitwa under the lines, we were better side na tungeweza fanya vizuri zaidi. So I think sisi kama team technical pamoja na wachezaji tuliweza kukaa pamoja na tukazungumzia azimio yetu, kwa sababu immediately after Zambia tuliweza kuja katika kombe la Sekafa. Nilielezea team kwa ujumla kama tunaweza kaa the emotional situation away kwa lugha ya kimombo kuiweka kando na tuweze kuzingatia uwezo wetu katika Sekafa, kwa sababu katika zile Sekafa always Kenya imekuwa team to beat. Yote tumeyashuhudia kuyafurahia kwa macho na vile vile pia kusikia utamu wa maneno yaliyozungumzwa na watu tofauti. Nick Mwendo, rais wa shirikisho la soka nchini, anasema kwamba kutokana na mafanikio hayo Kenya itawasilisha ombi la kutaka kuandaa michuano ya AFCON kwa kinadada mwaka 2022. Chanda chema huvishwa pete, na bila shaka tunatarajia timu hii kutuzwa kutokana na mafanikio yao, kwani mkono mtupu haurambwi. Nikiripotia Zilizala viwanjani, mimi ni Ahmed Bahaj, tunapiga mstari chini. Hiyo rule itakuja kuvujika siku moja. Hey, Bahaj. Wacha kuna tema hata utaikucheka. Wazimu huyu. Anikumbusha nilipokuwa
Kijana bado. Unaanzaanza mambo. Niko naanzaanza. Miaka kama 30 iliyopita. No puzi. So, watukujaje taarifa hii? Ah, walai inafurahisha. Hata umemmsikia kocha David Ouma. Tulikuwa na akipiga mstari ama aki. Akinyosha. Akinyosha shati. Wajua nini tulikuwa na makovu? Naam, kweli. Wajua ameanzia wapi? Kambi ile ilivunjwa. Ikaregeshwa, wakaenda wakatolewa na Zambia, tukakosa nafasi ya kwenda Olimpiki Tokyo. Tukaunganisha moja kwa moja hadi hata kina dada kwenda nyumbani. Walijua wangeingia hapa, kambi ingevunjwa wangekwenda Sekafa na kwenda kushinda, si kushinda tu, kushinda vizuri. Djibouti anabebeshwa 12, Uganda anabebeshwa 3, Tanzania ile ni finali, wanabebeshwa 2, Ethiopia. Wajua hatukufungwa na goli. Kwa hiyo nafikiri David Ouma ametulia, Wakenya wametulia baada ile safari ya Tokyo kuvunjika. Na kingine ambacho nawahongera ni kwamba unaona hawa vijana hasa watoto wetu wa kike wanavyozungumza, mara hii wameyatimiza. Kuna baadhi ya timu wasani watajishasha kweli nini kisha matokeo atiaoni walai. Na alisema kitu pale mtoto wa kike yule Manalima, tunatamani atuite ikulu rais. Wewe unajua ukienda ikulu nini ufanyika? Ule mkono wa rais si ule wa BBI? Pana marupurupu mfukoni pia. Wasema watembea kama uko hivi. Huyu Manalima unavomuona huyo? Akapata nafasi kama kwenda ikulu. Sikudanganya. Ata staff. Atamwambia Uhuru waziwazi. Matatizo yetu ni abacha. Atamwambia labda ujumbe wa umfikii rais. Maana wamefika kwa waziri, sasa bado tu kwa rais. Watoto wanahitaji hongera. Au sio? Mpendwa mtazamaji, leo ni klabu bingwa bara Ulaya, lakini napumua kidogo nikirejea. Wajua kutokana na huu ushindi wa timu ya taifa ya kidada, kuna wazo kwamba Kenya sasa iwe mwenyeji wa dimba la AFCON. Dimba la kidada. Mwaka 2020 na mbili, sio? Uganda wamekuwa wenyeji, Tanzania ndio hao wamekuwa wenyeji. Na unajua ni makundi tu mawili unakuta. Kundi la A na labda bike zidi sana cha. Tunaweza Machakos. Sivu wago vya kafu vile. Tarajia baada muda usiku.